Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uongozi wa hospitali ya Arrahma iliyopo Kilimani mjini Zanzibar ikishirikiana na kitengo cha kutoa huduma ya afya na mama, ya mama na mtoto, tutatoa huduma ya kupima saratani ya mlango wa kizazi kila Ijumaa ya mwanzo wa mwezi kuanzia saa 6 mchana hadi saa 8 mchana. Huduma hii itakuwa kwa wanawake wote kuanzia miaka 18 hadi 55 ambao tayari wameshashiriki tendo la kujamiiana. Tunasisitiza kwa yoyote ambaye atakuja kufanya kipimo asiwe katika siku zake za hedhi. Huduma hii itatolewa bure bila kuchangia gharama yoyote. Asanteni na karibuni.